Na tuje katika swala la maradhi, utaona mtu anaumwa na kichwa tu, anasema bana naambiwa nisifunge kwa sababu naumwa na kichwa. Ama kuna wengine wana zile ulcers, anazilazimisha. So je, inakuwa kuwa vipi kwamba ni ulcers kiasi gani ndio sifai kufunga? Na mpendo wa mtazamaji, kwa hakika kufunga ni muhimu sana. Ukweli wa mambo mara nyingine saumu si mchezo. Kuna siku uamka mtu, kwa mfano kama jana mimi ilikuwa lazima niende nisomeshe university 3 kwa siku moja. Na katika hiyo nilikuwa tayari nishaingia TV asubuhi. Alafu unaingia kwanza kusomesha University of Nairobi, kutoka hapo unaenda university ingine. Ikifika saa 6 ilikuwa nimefika mahali hata kuangalia sioni. Kwa hakika. Na utafanyaje kwa sababu ya Allah unaendelea mpaka mwisho. Kwa hivyo ugonjwa ambao kwamba mpendwa mtazamaji unakufanya usiweze kufunga, wa kwanza ni ugonjwa ambao kwamba watarajiwa kutopona. Of course, unapokuwa na virusi vya ukimwi, ni maana hautotarajiwa kupona, utaishi navyo mpaka uende kwa Allah. Lakini pia mtazamaji, watu wengi wana virusi na wako sawa. Kwa hivyo mtu asiseme ati kwa sababu na virusi sifungi, la, utafunga. Ikiwa una ulcer pia useme sifungi, utafunga. Inatakana mtu awe ni ugonjwa ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kwenye Qur'an, balil insanu ala nafsihi baswira, binadamu kwa nafsi yake ndiye ajijua. Unaona wewe kwa mfano ni mtu wa ugonjwa wa sukari, ukikosa kula watete, kuna watu tunaona tuseme kama stima tuseme kabisa hivi, huyo asipokula atakufa. Kwa hivyo huyo atafungua. Ama mtu ambao kwamba huwa na kifafa asipokula, huyo atakula. Ama mtu ambao kwamba ana maradhi tuajua hatopona, yuko hospitali na yuko taabani. Yani mtu ambaye ni mgonjwa kama yuko hospitali kitandani, huyo hafungi. Lakini mtu ambaye ana ugonjwa za kumanage, basi anafaa kumanage. Na hawa wenye ugonjwa wenye kumanage wanaombwa waende kwa daktari. Ulama wengi wanakuambia ni ugonjwa ambao kwamba utaenda kwa daktari akwambie ikiwa utakula wewe utafunga utadhurika. Na ikiwezekana awe ni daktari Muislamu. Kuna ndugu yangu mmoja juzi tulikuwa tunazungumza jana, kwa sababu wa kila siku tuna darsa kule Karen na kusanya hawa matajiri wa Kiislamu wengi, sababu wengine hawasikii. Unajua matajiri huamua mimi bwana, mimi nina bilioni, mimi bilionea nikasekula, sababu wanawakusanya kwa tolea mawaidha kule Karen. Sasa mmoja ananiambia yeye alikuwaga OCS, alikuwa zamani OCS, pande za alitaja mahali mbali sana. Akawa ameingia katika hizi operations za kipolisi. Sasa daktari mmoja akamuona alivyokauka mdomo. Mpendwa mtazamaji, sengine mtu kauka mdomo kama mimi kauka sana mara nyingine. Ndio maana unatembea na mafuta ukijipaka kidogo. Sasa daktari amuuliza daktari mmoja, daktari wa polisi pia, iko shida gani afande? Akamwambia bwana ni kufunga. Ambia bwana sikiza, wewe njoo hospitali ndakuandikia sick off. Waelewa? Hata hajamuuliza mengi, mwambie wewe, wajua yeye anaonekana kama mambo ya serikali kudanganyana, ile kwa mimi ni sick off na si mgonjwa. Sasa anaonekana kama hivyo. Ulakaambia siwezi bwana, hii ni mimi na Mungu. Ukinipatia sick off ama uniandikie wewe karatasi kwa kuwa sifai kufunga sababu ya afya, watu nitawadanganya, wakiniona kila nitawaambia daktari ameniambia. Lakini Mungu ajua anaweza kufunga. Kwa hivyo ugonjwa ambao daktari tena awe Muislamu, katika masala haya kufunga mara nyingi ikiwezekana awe ni daktari Muislamu tena muadilifu ambaye kwamba yeye mwenyewe iwafunga. Kwa hivyo ukienda kwa daktari Muislamu mlevi atakwambia usifunge sababu mwenye afungi, ama uingia kwenye daktari Muislamu na yeye mwenyewe kwenye meza iwala. Kwa hivyo ni daktari muadilifu akwambie kwa hali yako baada ya kupima wewe ufai kufunga. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao ima wewe una hakika ukifunga utadhurika, kwa sababu katika Uislamu tunaambiwa la dharara wala dhirara, usidhuru na usijidhuru. Kwa hivyo mwanamke pia mjamzito ambaye ujauzito wake haumruhusu kufunga pia asifunge. Mwanamke ambaye ananyonyesha na akinyonyesha na kusambaka maziwa hafai kufunga. Kwa hivyo hao ndio watu wametiwa kwenye hiyo kategori. Naam. Na wazee ambao kama ni wazee sana, lakini kuna wazee wengine wafunga. Mimi nimekutana na mzee mmoja juzi yuko na 100 years na yafunga. Mashaallah. Hebu mpendwa mtazamaji mfikirie mzee amefunga miaka mingapi? Sasa mimi na wewe miaka 20 30 tuanza kusema tufungi leo jamani, tuna safari ndefu. Kwa hivyo tujikazeni tufunge inshallah.